Thank you, Mesh Musimbi, for that. And journalists in Nakuru County on Wednesday marched to the office of the Nakuru police commander demanding action to be taken against the police officer who shot TV and radio journalist Catherine Kariuki. Catherine was shot in the thigh as she was reporting on the protest by the Gen Zs in Nakuru County. However, the Kenya Union of Journalists, KUG, has condemned the shooting, Gavin Ochoko reports. In the wake of attacks against journalists in line of their duty, different stakeholders have come out to condemn the security forces for excessive use of force in their duty. Ambao anatusimamia, ambao ni na Media Council of Kenya, ambao sisi kama journalist tuna renew hiyo ID every year na hatuoni wakifanya jambo, wanasimama tu wanaongea, wanasimama tu sisi wenyewe na kamera zetu na mikrofoni zetu tunawaagaza na tunasema tu wamesema. Kwa nini wasifanye kitendo sahi? Na then, tunasema hivi, huyo polisi, si atiahamishwa kutoka Nakuru County, atiapelekwa county ingine, si ataenda kuwa journalist mwingine, hiyo county. Tunasema, sisi wenyewe tuenda na kamera zetu kwa koti yenye atapelekwa, we cover him as afungwa naende. We are seeing an emerging trend where policemen are targeting journalists while they are working. We also demand that the government cracks its whip on those police rotten eggs in the police service, either remove them, and also we want them prosecuted. In the case of Wanjeri, that policeman, because we understand he is known, we want him dismissed and also charged with attempted murder. Wanjeri is one of us from Kiambu because she comes from Dumberi. Journalists in Kiambu County have staged a protest on Wednesday condemning the shooting of their colleague, Catherine Kariuki, during anti-government demonstrations in Nakuru town. It is worth noting that Ms. Wanjeri was donning the Media Council of Kenya press jacket, which is clearly visible like when she was shot twice in the thigh, which raises questions on whether the shooter was hell-bent on harming the journalist intentionally, which we think so. In view of the gravity of the shooting of our colleague and its implications on the risks that media people face at the work environment, particularly from law enforcement officers, we hereby unequivocally demand that the officer or officers involved be arrested and prosecuted for attempted murder. That's what they tried to. They gathered holding placards and chanting slogans denouncing violence against the press. We feel unsafe. Our female colleagues are feel threatened. Giving them by Monday. Kama hatakuwa tumejua nani alipiga kete risasi, tutakuwa hapa. Tunamjua. Ndio tunasema gari ilikuwa gari ya Saliga. Tunamjua. They demanded accountability and thorough investigations into the shooting of those responsible. Kamanda wa polisi mjini Nakuru ndiye aliweza kuwashurutisha afisa wake wakuje kulenga wanahabari. Pia tungetaka kuhakikishia usalama wetu kama wanahabari. Kwa sasa hivi Catherine Wanjeri ambaye yuko hospitalini aliweza kufanyiwa surgery jana, ametoka theatre kwa wakati huu ako katika ICU lakini hali yake si mbaya. Kwa hivyo sasa kama wanahabari tunataka hatua ichukuliwe. Kariuki, a reporter for Kameme Radio and TV, was shot by security forces while covering the protest on Tuesday. Ni jambo la kusikitisha kuwa an attack on Catherine Wanjeri Kariuki is an attack on all female journalists in Nakuru and an attack on all female journalists across the country. Tulikuwa hapo na kile ambacho tuliweza kushuhudia ni maafisa usalama walikuwa wanazidi tu kushika doria katika barabara hiyo ya Kenyatta Avenue. Kisha tulikuwa tumesimama pembeni. Na kisha baadaye tukaona maafisa wa usalama wakipiga risasi. Tukujua kuwa mmoja wetu alikuwa amelengwa. Kwa hivyo walikuwa wanalenga wanahabari wanne ambao walikuwa wameketi hapo, wamesimama hapo. Why would they attack or why would they target journalists and more so female journalists? It is so disheartening, it is traumatizing, and we want to call on all police agencies to ensure that this particular rogue officer who was involved should be brought to book. Na kama iwapo maafisa salama watachukua hatua, basi we want to amplify our voices today. We will continue amplifying our voices from here. The Editors Guild
has demanded a speedy probe on attacks against journalists covering the ongoing Gen Z-led anti-government protests. So it was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on this, on our member, which is something that we really want to condemn. Na tunasema kwamba usidhulumu wanahabari. Wanahabari kazi yao ni ku inform mwananchi. Kwa hivyo we are the messengers and we don't want you to kill the messengers. Hiyo ni ujumbe ambao tunataka. Pia tungetaka hatua ya kisheria iweze kuchukuliwa kwa ofisa huyu. The Media Council of Kenya, MCK, has also condemned the shooting of Media Max journalist who was covering demos in Nakuru on Tuesday. As the council, we are going to take this matter seriously. We are going to work closely with the law agencies. So ni chukizo kubwa kwamba mwenzetu aliweza kufyatuliwa risasi na kujeruhiwa vibaya hapo jana. Na kama baraza tuliweza kutoa statement kuweza kusema kwamba hiyo ni kukiuka haki za wanahabari, kwa sababu wanahabari hakuna haki ya kuchunguza na vile vile kupeperusha habari. Kwa hivyo anastahili kupatiwa hiyo ruhusa ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo jambo hili linakuonyesha kwamba, in a statement, KG President Zubeida Kananu asserted that recent happenings raised significant concerns about the press freedom and the safety of journalists in the country. Kwanza kabisa ni kitendo ambacho tunakilaani pakubwa, kwa sababu umefikia wakati ambapo tunaona serikali haina heshima kwa vyombo vya habari. Na sio tu mash na pole sana kwa kile ambacho kimekufika hii leo. Inasikitisha sana kwamba kama wanahabari hatuna amani tena. The statement read, and I quotes, "We condemn the harassment of journalists covering the protest. We call for a speedy investigation of the attacks on Kariuki and Fabian to bring the rogue culprits within the police to justice." End of quote. Kazi yetu na ndosposa, kazi ambayo tunaifanya inatambuliwa chini ya kipengee ambacho kinazungumza kuhusu haki za kibinadamu. Mbona media ikawa ndio peke yake imetambuliwa kwenye Bill of Rights? Ni kwa sababu taifa linatutegemea sisi kupata habari, kufahamishwa, na tuna haki ya access to information. Lakini wakati ambapo tunataka kuwafahamisha wananchi, tunakuwa kwamba sisi sasa ndio walengwa, tumekuwa adui. This statement comes in the wake of an array of cases where members of the press have been attacked by security forces while in line of duty. Kwa sababu huwezi kusema ni mistaken identity. Marsh ameeleza kabisa hawaishi pamoja na the marsh wenye wanasema kwamba wanamfuata. Wanaishi maeneo tofauti, na ni kitu ambacho tumeona kumekuwa na msururu wa wanahabari kulengwa. Jana tumetoka tu kuzungumza kuhusu mwanahabari aliyepigwa risasi. Wanahabari wetu wamelengwa na vito za machozi. Wanahabari wetu sasa wamekuwa wao ndio wale wanaitwa criminals, lugha ambayo inatumika katika nyanja za kisiasa. We are not criminals. Kazi yetu ni kufahamisha mwananchi kile ambacho kinafanyika. For Maisha TV, Maisha Prime, my name is Ochoko Gavin. Hii tunashutumu kwa sauti moja.